Baada ya kumwachia Beno Kakolanya, Simba sasa wanasaka golikipa, kwani kama unavyojua Aish Manula Tanzania 1 yeye amekuwa na majeraha ya muda mrefu. Kwa hivyo hata ligi itakavyoanza bado yeye hatakuwa nje ya uwanja, nje ya lango. Kwa hivyo Simba na lazimika kuingia sokoni kutafuta golikipa mbadala ambaye atakayekaa nafasi namba moja. Sasa taarifa zinasema kuwa Simba wamefikia makubaliano na golikipa Kaikue Luis Santos kutoka Yepilanga Sport Football Club, na mwaka mmoja. Kakue alikuwa ni golikipa bora katika Serie B nchini Brazili miaka kadhaa iliyopita. Simba wameamua kumsajili Kakue kama golikipa wao namba moja kuziba pengo la Aishi Manula ambaye yeye ameumia, ambapo atarejea Novemba kama mambo yataenda sawa kutokana na ushauri wa madaktari. Kwa hivyo Simba wamefikia makubaliano na Brazili huyu Kakue Santos ambaye anachezea klabu ya Pirangue Football Club, na alikuwa golikipa bora katika miaka ya hivi karibuni katika ligi ya Brazili Serie B. Tusubiri kuona kama kweli Simba watamsajili mchezaji huyu, lakini chanzo chetu kinasema kuwa Simba wameshafikia makubaliano tayari na golikipa huyo. Kwa hiyo ni kusubiria kuona mchezaji huyo akitua kunako viunga vya Msimbazi. Market value yake mchezaji huyu ni euro 150,000, sawa na shilingi za Kitanzania milioni 300 na kidogo hivi, ndo thamani yake kwa sasa, thamani ya soko lake kwa golikipa huyu. Tusubiri kuona nini kitajiri, lakini hizo ni tetesi tu kutoka hapa Lili Media. Kumbuka tetesi hizi pia huenda zikabadilika kutokana na namna ambavyo mambo yanaenda. Kwa sasa sisi hatuna cha ziada, tukutakie siku njema, lakini tukutakie pia uwe na afya njema. Huyo ni Kakue Santos Luis, golikipa ambaye utajwa ujiunga na Simba.